32. Kutoka Exodus. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haya, anza kusoma mstari ule wa 15. Basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake. Wakati huu hii historia tunaisoma ni pale Mungu alipomwambia Musa aende wapi? Mlimani. Aende akachukue mbao mbili zile kama sheria kwa ajili ya watu waweze kuishi. Bwana Yesu atusaidie. Hapa duniani palivyo kuna tatizo moja ambalo watu wanashindwa kulijua. Kama hakuna sheria au hakuna system fulani ya watu kufuata, hakuna kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anasemaje? Mbao zilizoandikwa pande zote mbili. Mbao zilizoandikwa pande zote mbili. Upande huu na upande huu ziliandikwa. Ndio. Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao. Na Yoshua aliposikia kelele za watu walipokuwa wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele ya vita mara moja. Akasema, hiyo si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindana vita, wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa, bali kelele za watu waimbao ndizo ninazozisikia mimi. Amen. Unaona Musa, Joshua anamwambia Musa, nasikia kuna kelele. Na hizo kelele ina bila shaka inawezekana huko kwenye Marabu watu waliko kuna vita. Musa maana yake ametoka kwenye utulivu wa kuongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ametoka kwenye utulivu wa kuongea na nani jamani? Na Mungu. Akamwambia hizo kelele ninazosikia hizo sio za vita. Hizo kelele ninazosikia huko ni za nyimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni za nyimbo. Yaani unajua, haleluya. Amen. Ukiwa katika utulivu wa Bwana, katika ule utulivu au ule ukimya ambao Bwana anakuwa pamoja na wewe, unapoingia kwenye kelele unakuwa na tafsiri ya kujua ya kwamba hichi kinachofanyika hapa hakina Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Musa kwa sababu ndiye ametoka kupitia zile mbao. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Na alipopotokea zile mbao, ika maana ya kwamba Joshua akamwambia, nasikia huko kuna kelele. Akamwambia, Bwana, hizo kelele mimi nazisikia sio vile unapofikiri wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Twende anasemaje chini pale? Hata alipokaribia Marago, walipokaribia sehemu ya Marago, akaiona ile ndama, akaiona ile ndama na ile mchele. Unaona sasa? Walipokaribia kwenye ile sehemu wakaona nini? Ndama. Yule ng'ombe ndio. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Wakagundua na wakajua ya kwamba hapa panapoendelea hapana Mungu, ya adui ameshaingia. Kwa sababu huyo anayetoka huku anatoka kwenye ukimya. Anayeingia huku anakuta watu wako kwenye nini? Sasa niliwatolea mfano mmoja jana na juzi. Bwana Yesu atusaidie. Watu wanapoenda baa au kwenye kunywa pombe, kuna kuaga na ukimya au kuna kuwa lazima yawe makelele ili ulewe vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Na yale makelele yanaashiria nini? Kwa sababu unakuta kwanza afadhali wangekuwa muziki wenyewe unaopigwa pale wangeweka kwa sauti ya nini? Ya chini. Mwenye muziki naye anaweka kile muziki mkubwa na unaleta nini? Unaleta uharibifu, makelele yanaleta kelele. Amen. Na wale watu wanapoongea na wao wanaongea kwa makelele hivyo hivyo. Hata anayemwagiza soda au amwagize zile pombe anakuwa anasemaje? Kwa sauti kali. Kwa sauti kubwa ya kelele. Na anapoongea kwa sauti ile kubwa, kuna wakati mwingine unasikia mtu anakuambia, "Ina maana wewe unisikii mimi nakwambia? Mbona nimekutuma utaki?" Bwana Yesu atuhurumie. Amen.
Bwana atuhurumie. Amen. Hizo kelele ninazozisikia huko, hizo haziashirii Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Hizo kelele zinazoendelea huko, endelea mbele anasema. Hasira ya Musa ikawaka. Unaona? Hasira ya nani jamani? Ya Musa Ikafanya nini? ikawaka. Ikawaka, hasira ikawaka ndani yake. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Twende anasema Akazitupa zile mbao mkononi mwake. hasira Akaivunja chini ya milima. akavunja chini ya milima. Akaitoa ile ndama Na ndio maana Bwana Yesu atusaidie sana. Niwape sasa watu wa kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao mara nyingi sana ambao wanapenda kutembea na Mungu. Haleluya. Au kuwa karibu na Mungu wakati mwingine, jina la Bwana libarikiwe. Wanapendaga sana utulivu kwa sababu kelele wakati mwingine huaga zinaleta shida hata kwenye mwili. Ukiwa sana in the spirit au katika roho. Haleluya. Labda kuna wengine hamja experience hiyo, lakini kuna wengine ambao mnahitaji ku experience. Mara nyingi natakiwa ni kwamba unapokuwa karibu sana na ukimya wa kimungu, zikija kelele zinakuwa kama vile unasikia humo mwilini kama mtu anakukatakata vitu ukiwa na kelele zisizo stahili. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakati mwingine unaweza ukawaambia watu ondoke. Wao wataona kama unajifanya wewe una Mungu sana. Wao wataona kama wewe unajifanya huko mtakatifu sana. Hapana. Sometimes zile kelele zinapomjia mtu waga zinamletea mateso yasiyokuwa ya kawaida. Na kingine kinachotokea ni hiki. Ukaenda na kelele sio stahili, unaweza ukamwona yule mtu anaanguka na anazimia. Itachukua muda ndio atarudi. Na kuna wakati mwingine waombaji wa aina mbalimbali walipopiga kelele za namna hiyo, mtu aliondoka na hakurudi tena mpaka walipoenda kuzika. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu adui wakati mwingi huaga anatumia kelele kutaka kusumbua watu ili watoke katika ile sijui mnahitaji ile singa ambayo Mungu anaileta ndani ya mtu. Ukipiga kelele ile singa inafanya nini? Inatoweka pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo endelea pale chini anasema akaitoa ile ndama walioifanya, akaichoma moto, akaisaga hata ikawa mavumbi. Akainyunyiza juu ya maji, akawaonyesha wana wa Israeli. Musa akamwambia Haruni, watu hao wamekufanya nini hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao? Haruni akasema, hasira ya Bwana wangu isiwake. Wewe unawajua watu hawa ya kuwa wamejielekeza kwa mabaya. Maana waliniambia, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana mtu huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaona zile kelele ziliashiria mtu ambaye mwenye Mungu ndani yake hayupo. Hawa watu walituambia tutengeneze ndama, na hiyo ndama walioitengeneza, unaona tafsiri yake anasema. Hawa watu walisema tuitengeneze nini? Miungu. Kumbe miungu inapenda nini? Kelele. Bwana Yesu atusaidie sana. Miungu inapenda kelele. Sasa unafika mahala unaanza kumuona Musa katika wakati wake aliyokuwa nao. Hivi nawaambia siku 40 alizokuwa kule mlimani. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ngapi? 40 nyingine inahitaji kuona siku 40 mpaka 14. Yuko kule, hakuna fujo, hakuna. Labda anaweza kusikia sauti za ndege hawa wanaoimba. Lakini sehemu ambayo kumejaa utulivu usiokuwa wa kawaida. Bwana Yesu atubariki. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Wakamwambia Haruni, ni ubaya gani uliotenda huu? Mungu ambaye tunayemjua sisi sio Mungu wa fujo wa namna hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana hata ukiangalia katika kanisa la Wakorinto, amen. Bwana asifiwe. Katika kanisa la Wakorinto, Mtume Paulo aliwaambia manabii, haleluya, akawaandikia ule waraka, ile barua, akiwaambia manabii wanene wawili, mmoja kisha mwingine atafsiri.
Haleluya. Mwingine anasema kama anasema kwa lugha hana tafsiri, akimaliza kusema ile lugha yake, mwenye karama au kipawa cha kutafsiri hainuki atafsiri ile lugha. Lakini sio wote baba. Huyu anasema hivi, huyu anakuwa hivi. Hiyo haiwi utaratibu. Hiyo sasa inaonekana inakuwa ni kelele. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio, unajua ukiingia kwenye makanisa yenye watu wengi, hivyo wakati mwingine kama kuna wakati wachungaji wengine ndio maana wanakataa hivyo vitu, kwa sababu wanaonaga kama nini? Wanaonaga ni makelele, wanaona fujo. Lakini haiko fujo. Wale watu wanatakiwa wawe na utaratibu tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaposema kwa lugha, haleluya, inakutaka, kwa sababu lugha ya kiroho iko mbili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna kusema na kuna kunena. Mtu anayesema wakae nini? Kimya. Wawe na utulivu wa kusikia Mungu anataka kuongea. Kwa sababu ukiwa na mtu ananena na wengine wanasema kwa lugha, hiyo haina nini? Hiyo haina maana ndani ya kanisa. Hiyo kanisa litaonekana lina fujo. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Tuko pamoja wapendwa. Amen. Nazungumzia hili neno kwa sababu litawasaidia katika namna ambavyo adui wakati mwingine akitaka kutupata kwenye maisha yetu. Nilisema siku ya kwanza, ndoa nyingi, haleluya, unapojifunga zina watu wanakaa kwanza kuishi pamoja, mazungumzo yao yanakuwa hayana kelele. Mazungumzo yao yanakuwa ni amani. Watu wakiamka asubuhi wanasalimiana, vipi leo tunafanya hichi. Lakini adui akishaingia ndani ya ile ndoa, Bwana Yesu atusaidie. Amen. Kinachoingia mle tena hakuna ukimya, unaanza kuwa ni kelele. Unaanza kumwambia mtu, naomba uniletee maji ya kunywa pale. Unamwomba tu ni mume wako au bwana yako kusema kitu. Unamwambia naomba unisaidie maji, usijisikii vizuri. Unasikia mkule bwana wako, wewe unaanza kumtuma mimi. Unaweza kutuma mimi kweli? Nenda ukachote wewe mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Shida inatukuta ni kwamba hapo adui sasa ameshafanya nini? Ameshaingia. Ameshaingia, anatuletea nini sasa? Kelele. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Tuko pamoja hapo jamani. Amen. Nielewa hapo na kusema. Amen. Pakishaanza kuona ya kwamba wewe na mwenzako hauelewani, sauti inapanda kuliko vile inavyokuwa, hapo ni angalisho kwamba adui ameshatuingilia. Bwana Yesu atubariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hapa hata mfano mmoja wa kiroho. Yesu kuna kipindi alipokuwa akitembea na wanafunzi wake, akawa anasema katika lugha nyepesi ambayo imejaa uchungu. Akamwambia mwana wa Adamu anaenda kusalitiwa. Mwana wa Adamu anaenda kufa. Unaona? Aliona mbele yake nini kinachoendelea. Petro akasema sauti ambayo Yesu hakuipenda. Akamwambia, hautakufa wewe. Ndio unanisikia? Amen. Wewe hautafanya nini? Hautakufa kwa sauti ya kupiga kelele. Yesu akamwambia neno, rudi nyuma yangu wewe nani? Shetani. Kwa sababu alianza kuiona hii kelele anayoipiga hii sio Mungu. Ni afadhali akisema wewe mwana wa Adamu unaenda kufa, angesema Bwana, kwani kuna mpango ambao wewe utakufa? Yesu asingesema rudi nyuma yangu Shetani. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Akamwambia uyawazi ya Mungu ila unayawaza ya nani? Ya wanadamu. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Ndani ya kanisa, haleluya. Amen. Wakati mwingine kunahitajika watu wapate ufahamu. Haleluya. Amen. Na ufahamu wenyewe unaweza ukawasaidia kujua ya kwamba kile ambacho kinachoendelea, kama unaanza kusikia vurugu za namna fulani na kelele za namna fulani, ashiria ya kwamba hapa tena hatuko kwenye kando ya maji ya utulivu. Sababu niliwaambia hapa siku ya kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu chochote.
katika majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Maanake Mungu hafanyi vitu vya vurugu. Mungu anapeleka kwenye utulivu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Panapokuwa na utulivu wakati mwingine inaashiria kitu kizuri sana kwa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Nilikuwa nawapa tafsiri siku moja, watu nawaambia haleluya, kuna tofauti kati ya kuwa na amani na kuna tofauti kati ya kuwa na utulivu. Jina la Bwana libarikiwe. Nikawaambia hivi lakini hawakuelewa. Nikawaambia Kongo kuna amani lakini Kongo hakuna utulivu. Maisha ya watu wa Kongo wana amani kuliko Tanzania. Sisi Tanzania tuna nini? Tuna utulivu. Lakini amani unamisikia hiyo kitu. Kwa sababu amani ni kwamba ndio hapa Joshua mimi naweza yuko hapa nikamkanyaga hapo. Si anaumia? Bwana Yesu asaidie. Si anaumia? Akiumia kwa maumivu makali, huko moyoni anakosa nini? Amani. Lakini kwa sababu niliyemkanyaga ni mimi, anatulia. Ametulia kwa sababu Sijui unanisikia? kuna baraka ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Huko moyoni ana amani, lakini kama ananiumiza, lakini kama mimi nateseka, sijui unanisikia? Lakini anafanya nini? Anatulia tu. Na ndio nyingi zilivyo. Sijui unanisikia hiyo? Nanielewa hiyo vitu. Ya kwamba watu wanaumia, wanateseka, lakini watu wanaluga kusema ni hapo mna amani. Nyinyi mna utulivu mnaitulia. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana kitu alichosema Yesu ni tofauti kabisa. Alisema amani ni wapayo mimi, sio ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani amani ya Yesu sasa akaileta iko tofauti na vile sisi tulivyo. Amani ya Yesu anaileta ndani ya maisha ya watu. Jina la Bwana libarikiwe. Pale unapoumia, pale unapoteseka, pale unapougua, pale ambapo labda ndugu yako amekufa, amen. Bado moyoni mwako kuna nini? Kuna amani. Bwana Yesu amsaidie. Amani ni mapaya nyingi, sivyo ulimwengu watoaje. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kiasi ya kwamba ile amani ikikosekana, hakuna Mungu kukaa ndani ya maisha ya watu. Jina la Bwana libarikiwe. Nyinyi angalieni, Bwana Yesu amsaidie sana. Nchi nyingi ambazo watu wengi hawajui, wanajua tu kama kuna chakula kuna amani. Amani ni kitu kingine. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana unaweza ukaiona nchi kama Nigeria, sikuna kuna vurugu nyingi sana. Hata Kongo kuna vurugu nyingi. Lakini utashangaa ndiko kunatoka watumishi wa ajabu kuliko hata huko. Huko kuna utulivu. Utulivu kidogo. Bwana Yesu atubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sijui mnanielewa ninachosema chini. Amen. Haleluya. Amen. Mimi wakati mwingine nitoe mfano ulio hai kabisa. Haleluya. Amen. Watu wa kwangu mimi naoishi. Haleluya. Amen. Kila mgeni Joshua au wengine wote walifika pale nyumbani kwangu. Hata ninapofika Goma, ninapoenda labda nchi zote zile, watu hawezi kuamini ya kwamba nyumbani kwangu kuna mtoto mdogo. Hakuna anayejua. Sijui mnanisikia. Kwa sababu anaona mimi moyoni mwangu furaha ipo, amani ipo, nikiamua kutumika natumika. Kwa sababu lile tunda la amani liko ndani yangu. Bwana Yesu atusaidie. Na ndio maana hata ukiniamsha saa yote ubiri, neno la Mungu. Naweza kuhubiri. Sasa nikupe sasa wewe sasa nikwambie. Simama hapo ubiri. Cha kwanza utaanza kufikiria leo unahubiri nini? Utasema kwa sababu kilichotangulia moyoni mwako huna amani. Amen. Sijui unanisikia? Ila una utulivu. Watu wakikuona wewe unatulia kweli. Kila wewe kinachoweza mtu kuhubiri
akahubiri na watu wakasikia ile neema ya Mungu imekuja ndani yao. Ni ile amani inayotoka ndani yao. Hiyo ndio alimaliza nayo Yesu pale msalabani. Baba, uwasamehe hawa, hawajui wale walitendalo. Kilichoamua kule ile amani iliyokuwa ndani ya Yesu. Amen. Moyoni mwa Yesu kungekosa amani, asingesema kitu. Bwana Yesu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Na ndio maana unaona hata mitume wengine waliokuja nyuma yake walipigwa mawe, wengine mpaka wanaelekea kufa kwa mawe kabisa, lakini na wao wakawa na usemi ule ule wa Yesu, usiwahesabie hili kosa wanalolifanya. Kwa nini? Moyoni mwake kuna nini? Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Na hapo mmeshanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na hili likieleweka, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Likieleweka litatusaidia kujua ya kwamba hapa kuna nini kinachoendelea. Tunaweza tukawa na manabii wa aina mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna nabii mwingine akiingia ndani ya nyumba ya mtu, haleluya, akiingia tu hivi anakuta lile eneo halina amani. Yeye mwenyewe kwanza anajisikia kukosa nini? Amani. Ile hali inaletwa kwake, hailetwi kwa wale watu, inaletwa kwake. Alafu yeye sasa kama yuko kiroho zaidi atamuuliza Mungu, mbona anasikia kukosa amani? Kuna nini? Akianza kusikia kuna kukosa amani, Mungu ndio sasa anampa ufunuo, hapa kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwenye nyumba, acha nitoe mfano mmoja wapo. Kwenye nyumba ya yule nani? Kwenye ile nyumba ya yule wanawake wenye vyeo, yule mwanamke mshunami, si ndivyo? Mwenye cheo, si ndivyo? Ndani ya nyumbani mwao, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ile nyumba walikuwa wakiishi nyumbani mwao, kule ndani ya nyumba yao kulikuwa na amani. Amen. Ndio maana hata walipomshurukisha Elisha aingie, Elisha alikaa. Lakini sasa kwa kuwa waliona kule kuna amani, Elisha hakupata ufunuo wowote. Jina la Bwana libarikiwe. Elisha hakupata ufunuo wowote. Akamuuliza Gehazi ambaye sio nabii. Elisha ndio nabii. Anamuuliza nini? Gehazi, tuwatendee nini hawa? Maana kila tunavyoangalia hapa hatuoni. Sijui unanisikia? Wametulisha, tumekula, tuwatendee nini? Mimi sioni kitu hapa na Mungu alifunuli chochote hapa. Kwa sababu Elisha alipokuwa akitafuta ile amani, anaikuta himo. Kwa nini niwaambie kwa nini anaikuta amani? Leo utaita Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukiona mwanamke anamuhimiza mume wake tutengeneze chumba hapa juu, hawa wawili wakae tuishi nao mahali hapo, hiyo nyumba ina amani. Sio rahisi mwanamke aseme neno wanaume ndio wakae hapa nyumbani kwako. Leo utakuwa wanawake wenzako. Lakini tuwatengenezee chumba wanaume hapo. Na wote mbona sioni wake zao? Singeleta shida. Ndio. Na wale singeleta shida. Ndio. Singeleta fujo ndani ya nyumba. Ndio. Sasa kwa kujua kwamba mpaka ruhusa inapatikana na wanatengeneza kajumba pale juu. Haleluya. Amen. Maana yake nyumba hiyo iko ina nini? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Elisha akakosa watamu hawafanyii. Sasa kuja kwa Gehazi. Gehazi kwa sababu anatembea huko na anaongea kwa sababu nabii wakati mwingine si anaweza kama amepumzika tu atembee. Gehazi anazurura huko pembeni anafanya nini? Ndio akaongea bwana, hii nyumba haina mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii nyumba haina nini jamani? Mtoto. Unaweza ukawa na amani, ukawa na kila kitu, lakini huna ile furaha ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikisema ya kwamba kwani Elisha alipata kugumu kuomba? Elisha hakuomba ila Elisha alitamka. Kwa sababu kuna wengine unaomba. Moja kati ya nabii ambayo alipewa mamlaka ya kutamka kama alikuwa na Elia ni Elisha. Elisha mtubini
hakuwa anawaombea. Bwana Yesu amsaidie. Amen. Kazi ya Elisha ilikuwa ni kufanya nini? Nenda ukanawe kwenye mto nini? Yordani. Amemaliza. Sio kumwombea. Kiasi Naamani akasema si ungeniwekea mikono ili uniombee. Kuna wakati Mungu analetanga kipawa cha kutamka na inakuwa kile kinachotaka. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tunatoka huko na kwenye ukimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Namalizia. Haleluya. Amen. Bwana Yesu atubariki. Amen. Shetani ametumia muda mwingi sana kuwatesa watu kwenye jamii. Amen. Amen. Unaweza ukafika mahali ukajiuliza ule ukimya watu tuliokuwa nayo, amani yetu tuliokuwa pamoja, sisi furaha yetu tulikuwa iko wapi? Unakuja kujiona anakuja yeye, anachofanya yeye, shetani akija. Sisi anasema kazi yake kuja kufanya nini? Kuiba, kuharibu, na kisha anafanya nini? Anaua. Anaiba nini? Shetani anakuja kuibia. Anakuibia hela. Amani. Sio unanisikia? Kuna vitu anajua akiviiba kwako hauna, Mungu hawezi kudhibiti kwenye maisha yako. Na kelele zinakuwa kila siku. Bwana Yesu msaidie. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Wafalme wa kwanza sura ya 6. Wafalme wa kwanza sura ya 6. Tunaanzia na mstari wa 4. Some Wafalme wa kwanza sura ya 6 mstari wa 4. Nasoma katika jina la Yesu. Akaifanyia nyumba madirisha ya miangaza yenye kimya. Ndio. Nao ukuta wa nyumba akauzungushia vyuma kushikamana na kuta za nyumba kote. Ndio. Za hekalu na za chumba cha ndani akafanya vyumba vya mavumbi pande zote. Ndio. Chumba cha chini kilikuwa mikono 5 upana wake. Ndio. Na chumba cha katikati kilikuwa mikono 6 upana wake. Ndio. Na chumba cha tatu kilikuwa mikono 7 upana wake. Ndio. Kwa kuwa upande wa nje akaupunguza ukuta wa nyumba pande zote, ili boriti zisishikamane kutani mwa nyumba. Na nyumba ilipokuwa ikijengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa shingoni, wala nyundo chuma chochote sauti yake haikusikiwa ilipokuwa ikijengwa nyumba, wala shoka wala chombo cha chuma. Ndio kabisa. Mstari wa 7. Na nyumba ilipokuwa ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa shingoni, wala nyundo wala shoka wala chombo cha chuma chochote sauti yake haikusikiwa ilipokuwa ikijengwa nyumba. Unaona, Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mfalme nini? Wakati alipotaka kujenga hekalu ambalo Mungu anaenda kukaa ndani yake, alipewa instruction au alipewa maelekezo na Mungu. Hilo hekalu litajengwa asipokuwa na kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekalu litajengwa pasipokuwa na nini jamani? Kelele yoyote wala sauti. Sasa wanaenda kuchonga mawe kule chimboni, kule kwenye shimo, kelele zisisikike. Sasa leo tuwaulizane wote hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Huko makanisani kuna ukimya kweli? Mkelele. Kuna nini? Makelele. Sasa makelele yanayopigwa huko makanisani, tunajenga kweli kazi ya Mungu? Ndio hapa inaposema ya kwamba wala shimo chimboni, hakukuwa na kelele wala chuma. Maana yake wajenzi wale waliokuwa kule ambao ni mimi na wewe, hatujaingia tofauti ya kugombana wala nini, wote tunaendelesha kazi ya Mungu ili tufike kule Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na maliza kusema hivi, jina la Bwana libarikiwe. Amen. Wanafunzi walipoambiwa msitoke Yerusalemu. Amen. Katika Matendo ya Mitume sura ya 1 hivi
kwenye mstari wa 15 mpaka 20. Wanasema wote wakakusanyika mahali pamoja. Amen. Amen. Wakifunga na kuomba, na wanawake kadha wa kadha, walitaja na wanawake kadha wa kadha walikuwepo. Katika hiyo funga yao walijiuliza tufanye nini ili huyo Roho Mtakatifu aje kwenye maisha yetu. Walipokaa mahali pamoja wakiomba, sijui unasikia, wakajiuliza kelele zilitoka wapi mpaka umoja wetu ukapotea. Wakasema Yuda ndio alifikizia kelele hapo. Bwana Yesu akusaidie sana. Amen. Mmoja katikati yetu alipoteza ule ujumbe, wakamchagua mmoja katikati yao, alikuwa anaitwa Matia. Matia alipochaguliwa akasema huyu awe katikati yetu, atimize lile kusudi ambalo lilihitajika kuwa na wanafunzi 12. Walipomchagua, Maandiko yanasema hata ilipotimia siku ya Pentecost, uvumi kama uvumi wa upepo ukaijaza nyumba yote. Lakini walipokaa ndani, nini kilichokuwa kinaendelea? Kilichokuwa kinaendelea ndani ni kwamba walikuwa wanaomba, haleluya, wanafunga, haleluya, na wakiwa katika utulivu, uvumi kama uvumi wa upepo ukaijaza nyumba yote. Dini zilizogawanyikana zikaingia ndani yetu. Maana yake wakawa pamoja. Amen. Ukawa na sauti inayozungumzwa pale ni moja. Hakukuwa na makelele katikati yao. Mungu akatenda jambo kubwa, na ndipo ujio mkubwa wa Mungu ukaja duniani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii eneo la Sulemani, unapoiona sauti yake haikusikiwa isipokuwa kujenga nyumba. Na ndio maana alipoimaliza kujenga ile nyumba, Bwana Yesu asifiwe, kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 7 Maandiko yanasema walioshusha moto, Bwana Yesu asaidie sana. Wengi wanajua kabisa moto ulishushwa na Elia peke yake, si ndio? Kutoka mbinguni Elia peke yake ndiye alishusha moto. Ndio mnajua gani? Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ambaye aliwahi kushusha moto kutoka mbinguni kuja ukawaka hapa duniani ni Sulemani. Bwana Yesu asaidie. Amen. Haleluya. Amen. Kwa sababu Sulemani alipomaliza mambo mengi alikuwa akifanya, na katika maombi aliyokuwa akiyafanya, moto ulikuja ukashuka. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ili tutembee na moto ambao utakao kuwa unatembea pamoja na sisi. Mapepo yatakaa kweli? Nauliza, mapepo yatakaa kweli? Hapana. Kwa sababu yenyewe pepo ana asili ya kuwa kama, unaona ilivyokuwa corona. Sawa? Asili ya corona yenyewe inakaa kwenye baridi. Sijui mnasikia? Amen. Pakiwa na joto corona haikai. Nanielewa tu? Amen. Sasa na mara nyingi ni kama hivyo viumbe vya mapepo, majini, sio unasikia? Sehemu ambayo kuna moto hawezi kukaa. Wengi wanaingiliwa na mapepo kwenye miti mikubwa, kwenye visima, sio unasikia? Kwenye sehemu za utulivu ndio yanakaa. Na wewe ukaenda ukakaa pale, na yeye akaona hii ni jua kali, nawezaje kwenda mpaka sehemu kule? Anaingia ndani ya mwili wa mtu. Kwa sababu mwili wa mtu wewe unaogopa jua, na yeye akipata jua anaumia zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ndio maana ukianza mtu mwenye moto wa Mungu sana, cha kwanza unachosikia mapepo yanaanza kusema tunaugua, au mtu ananigusa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Alikujaga mama mmoja pale nyumbani, ni Muislamu. Mimi nilikuwa nikifika pale, nikiingia tu ndani ya nyumba, nikimwangalia tu anaanza kupata shida. Anasikia anaugua. Mimi sijaomba na wala sijakemea. Sasa mimi nikawa namwambia, kama unasikia unaugua utoke. Kama unasikia unaugua ufanye nini? Utoke kabisa. Na ndio maana alisema yeye ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Moto kazi yake ni kupambana na kila shauri la giza.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Moto ulikuwa unafanya kazi nyingi, kitu ambacho Biblia, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika maandiko yameandikwa moto, yameandikwa mara zaidi ya mara 300 imeandikwa moto. Maana yake mtumishi yoyote atatembea na Mungu kama hana moto wa Mungu itakuwa shida kwake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sasa tunarudi kwenye ile neno letu tumalizie. Nimesema ya kwamba katika sauti ya ukimya. Haleluya. Amen. Kitabu hii ndio kitabu cha mwisho. Ayubu sura ya 4. Kuanzia mstari wa 14 na mpaka 16. Ayubu. Job kati Johnson mpaka Ayubu 4:14 mpaka 16. Nasema hofu iliniangukia na kutetema, iliyoitetemesha mifupa yangu yote. hiyo. Ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama. Hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura zake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu, ulikuwa kimya, nami nilisikia sauti ikinena. Je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu? Je, mtu atakuwa safi kuliko Muumba wake? Walipotokea ule ukimya ndio sauti ikaja. Je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu? Maana ule ukimya uliashiria sauti ya Mungu kuja sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni kama nilipofundisha juzi au jana. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema asilimia kubwa ya watu wengi wanatamani kuona ile kama ya Elia. Maandiko yanasema moto ukaja, Bwana akuwemo. Upepo ukaja, Bwana akuwemo. Tetemeko likaja, Bwana akuwemo. Sauti ndogo ya upole ambayo imejaa ukimya ndani yake, ndipo Bwana anakuja. Sasa shida inakuwa iko wapi? Ule ukimya ndio una sauti ya pekee sana. Na hapa tutaendelea mbele kujifunza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ndio maana watu wengi wanapoingizwa shida, shetani anakuwa na mpango wa kumaliza ile sauti ya ndani ya upole inaitwa dhamiri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa science. Ile sauti ya dhamiri, sauti ya upole, ni sauti ya Mungu mwenyewe anaongea. Na wakati mwingine kupima unabii sio mpaka wakati mwingine kusoma Biblia. Au sio kwa wakati mwingine kupata ufunuo. Haleluya. Amen. Unabii unaweza ukaupokea na ukajua huyu ni Mungu anaongea na mimi ukisikia ile sauti ya ndani. Haleluya. Amen. Ile sauti ya ndani wakati mwingine ndio inaashiria huu nabii wa kweli au nabii wa nini? Uongo. Sauti ya dhamiri ya ndani ikijaa mashaka kwa kweli. Haleluya. Lakini mbona kama ni unabii lakini unanikosesha nini? Amen. Ndio maana wale wote wakina Ibrahimu walipoambiwa nitolee mwanao sadaka ya nini? Ndani kulikuwa, huku nje kuna mateso, lakini ndani kulikuwa na sauti ya amani. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Sasa wewe unatoa sadaka, alafu mpaka ndani kote kunaumia. Basi hapo kuna machungu. Hapo kuna magumu. Hiyo sadaka unayotoa haitakulipa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tunataka kumwambia Mungu asifiwe leo. Haleluya. Amen. Mwambia kwamba siku zote za maisha yangu, haleluya, nipe kujifunza kuwa kimya ili ujue kunena na mimi kwa utulivu. Siku zote za nini? Za maisha yangu. Hata kama liwe jambo kubwa kiasi gani, hata kama jambo linalokupita akili zako, linapita uwezo wako, hauna hela, hauna sijui nini, hauna sijui hela, kilitokonganya, hauna faranga, au hauna ndugu wa karibu yako. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Haleluya. Amen. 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 Akikaa kwa kimya tutaona hapo wala usiogope. Usiogope kabisa. Ili yote ni vitisho.
Alikuwa anasema shetani ni kama simba mwenye nini au ngurumani. Sio makelele. Anakuja kama simba au ngurumani, lakini si simba. Akishakutisha vile, si unaingia shida. Basi nasema nataka tuone. Yaani Mungu atujalie ukimya wa roho na wa mwili ambao utakaosababisha kutembea vizuri na Mungu. Amen. Amen. Unajua watu wa imani wanapita kwenye mapito. Watu wa imani wanapita kwenye magumu mengi. Siku moja nakumbuka nikiwa pale kituo Gongola Moto pale. Alikuwa kijana ameshika upanga mwenye wazimu. Na alikuwa anafukuza watu wamekimbia hatari. Bubu watu wanakimbia Gongola Moto yote, umati watu kona sura zote. Sasa mimi nilikuwa nimekaa kwenye kuna moja basi nimekaa hivi. Yule bwana kichaa akaja moja kwa moja kwangu. Na panga, ameshika upanga mkali. Akaja kanishika mkono. Ameshika upanga. Unaona? Mimi nikawa niko kimya tu na mwangalia. Alafu ndani hakukuwa na mashaka wala amani iliyokuwa ndani yangu, nilisikia iko vizuri tu. Akaniangalia kama dakika 3, 4, 5 hivi. Akaachia mkono wangu, yule akaondoka. Anaendelea kufukuza wengine. Bwana Yesu atusaidie. Ningeleta vurugu pale, ingekuwa ni matatizo. Lakini kwa utulivu wa moyo na wa mwili ukasababisha Mungu akarudisha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niombea. Haleluya. Niombea pole. Mungu tusaidie wakati tunapoingia kwenye magumu, shida, mateso, basi ukimya uliokuwa ndani usababishe kuleta matokeo mazuri. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaimba wimbo na Mungu apate kutubariki. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. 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 Baba yetu wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu. Wewe ni mshindaji wa vyote rafiki. Nani kama wewe? Masaidi wakati wote kuitwa Mungu. Nani kama wewe Baba? Sione rafiki mzuri kama wewe. Wa kuleta kimya, wa kuokoa, wa kusaidia. Ni wewe Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Asante rafiki. Asante mweza yote. Asante. Oh Yesu. Oh Yesu. Asante rafiki.
Bwana ninakushukuru. Bwana ninasema asante kwa sababu ya mfano wa kuongoza. Asante rafiki. Asante mtakatifu wa mbinguni. Asante. Amen. Uliye mbinguni, jina lako